ile jambo imefanya tuwe tumekusanyika hapa ni sababu sisi ni waathiriwa katika Nairobi. Na tumekutana kambi zote za Nairobi. Zile kambi ziko hapa, tuko kambi 11. Zile zimekuja hapa. Kwa sababu ile imefanya tukue hapa saidi. Ni vile sisi wana Nairobi tulitegwa na serikali. Kwa sababu serikali yetu ilitutega na kutoka 208 ndio tulitolewa katika kambi. Mpaka sasa tukaambiwa twende manyumbani na hakuna kitu. Tulipewa shilingi 10,000 na wengine hawakupewa. Sasa tukaambiwa twende nyumbani, na tukienda nyumbani tutafuatiliwa na vitu singine. Lakini kutoka hapo hakuna kitu hata moja tumeshawahi kupata kutoka kwa serikali. Isipokuwa muda kidogo tu mwaka iliyoisha tulipewa, yani tulikutana na bodi ya Bwana Karanga na Digi Mwana wa Zeki, na tukakutana na viongozi wengine katika special program. Tukakutana na director wa special program anaitwa Bwana Mwangi. Tukakutana na mdogo wa PS na PS Bwana Adru wa Mondo, mdogo wake Bwana Nyumba. Tukasemekana tutakuwa tukisaidiwa na chakula. Lakini muda kidogo, wakati tulimaliza mwaka moja, mwezi ya sita, chakula yetu ilikatwa na special program wakati serikali mpya iliingia na kubadilishwa wale viongozi walikuwako. Sasa hiyo mambo tumefuatana naye na hakuna kilio yetu inasikizwa. Tumeenda paka kwa Waiguru, tumefanya maandamano. Tuko na kambi, tuko na district ya Njiru, tuko na Starehe district, tuko na Kibera district, tuko na Rangata, Kasarani, tuko Kasarani na Makandara. Hilo imeandikwa. Sasa hizo kambi zote siko katika Nairobi county. Kwa hivyo tungeomba hizo, yani sikubukwe, sababu hao watu wanatoka nje wanaenda kusaidia watu wengine, na watu wa Nairobi ndio wanatabika na hawana mashamba, hawana nini. Sile biashara zao silifunjwa, wangeangaliwa waonwe vile watasaidiwa na wafanyiwe kama wale wengine, sababu rais tuliyechagua alisema serikali yake itaangalia kila mwathiriwa. Kwa hivyo tunashindwa ni kwa nini tunatengwa kama wale wengine. Kwa hivyo sasa tungetaka vile wale wengine wanafanyiwa, hata sisi tuwafanyiwe, tupewe 1400 kama waathiriwa wale wengine.